Nao polisi wamewakamata washukiwa wawili ambao walionekana kwenye video wakiruka Sarakasi Hatarishi kwa kutumia basi dogo la abiria maarufu kama vile matatu lililokuwa linaendeshwa katika mji mkuu wa Nairobi. Katika video hiyo fupi ambayo imesambaa sana mitandaoni, washukiwa hao walionekana wakining'inia kwa miguu wakiwa wameshikilia vyuma vya milango wa gari hilo. Mmoja wa vijana hao anaonekana akipindua miguu ikiwa juu kuguza paa la gari kwenye kwa nje ambalo lilikuwa kwenye mwendo. Mtu wa pili wakati huo huo anaonekana akikanyaga kwenye madirisha ya upande wa pili wa gari lingine la pili. Basi lilikuwa kwa linaelekea kwenye mwelekeo mmoja, na polisi walisema makondakta hao wawili na dereva walikamatwa na wanasubiri kufikishwa mahakamani kwa ukiukaji mbalimbali wa sheria za usalama za barabarani humu nchini.